boss, nimeshalia jioni kama saa 1 hivi. Kuna mwamba huyu hapa kajinamia zake ameuchapa. Mara ghafla akashtuka na kucheki muda pale. Oi Thiru, oda yako tayari, njoo chukue. Mwamba ikabidi aende kuichukua. Mchizi alikuwa anaitwa Thiru Chitambram au kiufupi anamuita Thiru. Kazi yake ilikuwa ni kufanya delivery ya vyakula. Yaani unaweka oda online katika kampuni yake, yeye anafanya kazi ya delivery. Siku hiyo alifikisha oda sehemu fulani hivi. Ghafla kumbe alikuwa ni mtu anayemjua, wamesoma wote. Oi bro, I say kitambo sana. Karibu hata ndani basi, kuna part kidogo. Kucheki hivi kuna manzi akaiona. Sasa huyu manzi alikuwa ni crush wake kipindi hiko wako shule na hajaigi kumwambia ukweli kuwa anampenda mpaka wanamaliza shule. Mwamba aliona aibu kutaka kuingia, huyu akaondoka zake. Baadaye mchizi huko anapata zake msosi, pembeni kuna ugomvi unatokea. Watu wanaoneshana mandonga. Oi msela, acha kula, njoo kutuwashughulikia wanachoa wanaleta dharau. Msela akabaki kuangalia tu, ugomvi sio vitu vyake. Twende huko, acha uboya. Oho, baadaye kesi ilifikishwa polisi bana. Kamanda alimkata kibao mchizi peke yake, wengine wote wakasamehewa. Msela baadaye huyo akarudi zake nyumbani baada ya kuachiliwa. Mchizi nyumbani huko anaishi na babu yake, maisha yao ni ya kawaida sana. Mwamba alirudi bana kanuna sana ise. Babu anamuuliza, nini shida mjukuu wangu, mbona kama uko sawa? Amna, niko sawa tu babu. Ghafla afande anaingia ndani. Sasa kumbe huyo afande ni baba yake na jamaa bana. Ndio maana kule polisi alimkata vibao mwanawe tu, akijua yeye ndio chanzo cha ugomvi. Tilo akamwambia babu yake ukweli tu. Babu akaona we sio kweli. Ilikuwaje mpaka unamkata vibao mwanao? Tena ni mtu mzima huyo. Wewe mwenyewe ulinikuza kwa makofi. Yeye asipigwe amekuwa nani? Mtoto wa Kikwete au? Basi babu alikosa cha kusema, ikabidi arudi apige stori na mjukuu wake pale. Msela na babu yake zinaivana sana yani. Ila na mzee wake paka na panya yani. Okay, haya sasa ndio alikuwa maisha ya jamaa. Yeye, babu pamoja na baba yake. Ila ndio hivyo, inaonekana kuna ugomvi kati yake na baba yake. Hawaongeagi yani takriban kwa miaka 10 sasa. Sababu ni nini? Usijali, tutafahamu huko mbele. Okay, asubuhi kuna kucha, jogoo na wika. Jamaa anaamka na kuanza kuweka mazingira sawa kidogo. Huko babu yuko jikoni anaandaa diko la chapati za maji. Msela yeye alifika na kubeba na kutia tu mdomoni. Ni utani tu mtu na babu yake. Baba naye anaga stori nyingi kabisa. Yaani yeye huyo ni mtu wa kazi tu. Okay, tukija huko upande wa pili, we kiumbe amka, we ng'ombe unachelewa kazini. Mama, mwanao amegoma kuamka. Sijisumbui tena kumwamsha mimi. Aha, subiri nimfuate mimi huko. We chakulala, we binti unachelewa kazini. Binti anaamka bado ana usingizi kinyama. Huyu binti mrembo anaitwa Shoba. Baadaye yuko zake anasubiri usafiri. Napo kalala unaambiwa usingizi hujaisha. Hilo akatokea na kumchokoza pale. Sasa huyu binti na Tilu ni mabesti friend toka ni kutoke. Wamekuwa wote tokea hapo wadogo. Mpaka sasa hivi ni chopa na mfuniko. Wanaishi sehemu moja, yani ni majirani. Sikia sasa Tilu, mwenzako nimepewa ofa ofisini ya kwenda kufanya kazi nchini Canada. So umeamua nini? Hata sielewi, siwezi kukaa mbali na familia yangu. Nataka unishauri nifanyaje. Wewe fanya unavyojua. Kumbe nimekuja kuomba ushauri kwa ng'ombe. Kuna msaada wowote ule? Basi stori nyingine ziliendelea pale mtu na rafiki yake. Usafiri ukafika. Binti akapanda kuelekea zake kazini. Jamaa naye akachukua boda yake huyu kuelekea Mzigoni. Sasa baadaye kipindi uko sheri kuna binti anamuita, ikabidi aende kumcheki. Bana, ndio yule manzi anaikubariki tokea yuko shule bana. Binti akawa anamuongelesha, jamaa anajingatangata pale muoga. Vipi? Mbona sasa hivi unafanya kazi hii na ulikuwa kipanga sana darasani? Nini shida? Sikuendaga chuo, nilishia pale pale sekondari. Sasa kwa nini? Watu tunajua ulitakiwa uwe na kazi nzuri sasa hivi. Nini shida? Jamaa alishindwa kujibu, akaomba aende tu anachelewa kazini. Binti akaona sawa, haina shida. Akamwomba jamaa namba ya simu. Mwamba akampa. Okay, nitakucheki WhatsApp. Bye. Msela akaona bahati gani ilioje hii. Mungu kasikia maombi yangu leo. Okay, baadaye akiwa na rafiki yake akamchana bahati aliyokutana nayo leo. Yaani wewe ujui tu, mtoto kaniomba namba mwenyewe. Tena huyu hapa anapiga. Sawa, mweke loudspeaker. Hi, vipi unaendeleaje? Niko sawa, vipi wewe? Niko poa. Upo kazini? Hapana. Nikajua upo kazini, maana nilitaka niagize chakula. Usijali, niambie tu unahitaji nini, mimi nitakuletea. Basi binti akaagiza vyakula pale anavyohitaji. Mambo ya pizza, KFC. Jamaa akakubali tu. I say you are sweetheart. Msela kaitwa sweetheart, anachekacheka tu pale. Sasa nimejua kwa nini alichukua namba yako. Kwa nini? Au anakutumia anapokuwa na njaa umpelekee vyakula. Mtoka hapa na wewe, wivu tu. Mchizi kashapata connection ya mchumba, hakuna kumkwela. Mbele ya demu tena, Mwamba akamfikishia vyakula mpaka umkwake binti. Asante sana ese. Siamini, nilijua leo nashinda na njaa. Ni bei gani? Hapo ni shilingi 55. Binti akahesabu pesa akampatia. Kisha akampatia na pesa ziada. Jamaa alijisikia vibaya kidogo. Hakutaka kupokea pesa ziada. Huyo akaondoka zake. Binti akaona ese, au nimefanya vibaya. Mwamba huyo alirudi zake nyumbani moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake chumbani. Vipi, mbona umenuna tena? Umemtongoza nini nikakuchomolea? Niambie basi nijue. Amna, nilimfikishia msusi vizuri tu. Eti ananiongezea pesa. Amenichukuliaje kwani? Kwamba mimi nina njaa sana? Nilikwambia mimi anataka kukutumia tu huyo. Mimi najaribu kukulinda rafiki yangu, ila wewe unaona na kuonea wivu. Vipi sasa, ulichukua hiyo pesa? Amna, sikuchukua. Ila nilivyokuwa njiani nimejutia, bora hata ningechukua ile pesa. Kwanza hapa yenyewe nina njaa.
Okay, mchizi akarudi zake ndani kwao, akaingia chumbani akaplay zake nyimbo za Mario pale za huzuni. Kesho yake jioni jamaa alipeleka oda sehemu fulani hivi. Akafika akagonga mlango. Mzigo wako? Hapana, mimi sijaweka oda hapa. Labda mlango unaofuata huo. Kipindi anaendelea kuongea naye pale, kwa ndani akaona mtoto mdogo ametekwa. Akaona hawa ni majambazi wamemteka mtoto na itangazwa kuwa amepotea. Fasta ikabidi aende mpaka kituo cha polisi na kutoa taarifa akiwemo na baba yake. Akawachukua mpaka sehemu husika. Yeye huyo akaondoka zake. Mzee akajizolea sifa kweli kwa ukombozi ule kwenye vyombo vya habari. Babu, mwangalie mwanao kule anajiona shujaa mwenyewe. Bila mimi hamna kitu kingetokea. Baba alikuwa anasikiliza tu akaona sio kweli. Baba, mwambie mjukuu wako kukilana spendi. Mwambie ache kudharau kazi yangu. Kwani utanifanya nini? Mzee akamkata kofi. Jamaa alimange huyo akaondoka kwa hasira. Hey babu, vipi uko juu, mbona nasikia makelele, kuna nini? Mwanangu huyo na mjukuu wake. Baba akamkata kofi mwanawe. Sijui ugomvi wao utaisha lini ese. We, binti alimaindi huyo akamfuata mzee. Hivyo mzee ukoje lakini? Mbona kila siku unapenda kumuonea mwanao? Mzee kimya. Hii sio sawa mjomba, yule ni rafiki yangu. Naumia pindi na yeye akiumia hata kama ni mwanao. Akaona amsikilizi. Akachukua kiatu tupa chini huko. Kisha huyo akaondoka kwa hasira. Bila akaona sio sawa akarudi. Akamsafishia vizuri akamgawia. Kweli huyu binti akili zake mbili. Sijui ni kwa nini mzee na mwanawe hazihivi kabisa. Baadaye jamaa akiwa ametulia inaingia meseji ya yule binti akishua akimwomba samahani. Jamaa anauliza samahani ya nini? Binti anajibu, nahisi nilivyokupatia pesa siku ile ulijisikia vibaya. Chatting zikaendelea pale. Binti akamwomba jamaa wakutane siku apate kahawa kidogo. We, msela anaanzaje kukataa sasa? Anaona tayari binti kashaingia kingi huyo. Kesho yake jioni Shoba anaenda kumcheki jamaa, anakutana na babu yupo kwenye mambo ya sklabu kidogo. Anataka ngozi iwe laini arudi ujanani. Mzee anavituko huyu. We mzee, mjukuu wako yuko wapi? Niambie kwanza, mimi ni handsome kama Juma Jux. Alafu nikwambie mjukuu wangu alipo. Sawa, we ni handsome. Haya niambie. Ameondoka hapo tangia asubuhi kwenda saluni huko kujiweka vizuri. Baadaye kasema kuna mwanamke anamiadi naye. Aha, ndio maana leo hajakutana na mimi na simu zangu hataki kupokea. Nishajua kaenda wapi. Upande wa pili huku kweli bana, jamaa ulamba leo anakutana na mtoto mkali. Lazima achukue pointi 3 za muhimu kidogo. Mrembo huyu hapa. Mashallah, cheki vimashavu vile. Msela anampa mkono, binti anakataa, anataka kumbato bana. Mkono kampe dada yako huko. Jamaa anashikwa amini ese. Basi wakaketi pale, stori zikaanza. Kiufupi binti alikuwa akishua balaa. Jamaa yeye ni akina wenzangu na mimi. Mwamba anajichekesha chekesha tu pale. Upande wa pili binti Shoba kaungana na babu kwenye masuala ya kujipula usoni, apoteze muda tu huko akimsubiri Mwamba. Ila wapi, jamaa yuko bize huku. We, binti alichoka. Naondoka, mwambie mjukuu wako akinipigia sipokei, sijibu SMS, tena mwambie asinitafute mpaka hasira zangu ziishe. Okay, huku alifika mpaka jioni, kamvua cha uchokozi kanapiga kidogo. Binti akamuaga jamaa pale na kumtwanga busu la shavu. Huku kwa Shoba hana raha, kakasirika kwa nini jamaa hajamtafuta. Yuko chumbani na pacha wake wa kiume. Oiwe kichwa, simu SMS zote zinaingia usikia au zinanichanganya bana. Mimi nacheza hii football hapa. Achana naye, huyo ni Tilu. Sijisikii kujibu SMS zake leo. Haiwezekani aondoke kutwa nzima bila kuniaga rafiki yake. Jamaa kuchukua simu hivi kuisikilizia voice note. Oya we, mwenzio kakoma njiani uko, boda yake imeharibika, nenda kamchukue. Binti kweli bana, ikabidi ampate kizibo chake. Hao wakaishia zao. Njiani wako nakula story tu. Niambie, kwa nini umeenda kwa msichana wako wewe hujaniaga? Acha wivu na wewe. Kwanza leo nimepata busu. Binti akashtuka. Mmekisiana? Ndio, kanikisi kwenye shavu hapa. Sikia we mwewe, kisi la shavu sio kwamba nakupenda sana. Hapana, hilo hata shangazi yako anaweza akakupiga. Lingekuwa la mdomo kwa mdomo hapo sawa. Acha zako nawe, kwanza hujui lolote. Msela kwanza kwa busu alilolipata leo alihisi msisimko mwili mzima. Mizuka Michael Jackson ilimuingia kwa furaha alikuwa nayo leo. Binti Shoba akili zake naye mbili, akaungana na mchizi wake kuruka makombolelo pale. Mziki wakiwa umeufungulia kwenye redio. Yaani hawa wakiwa pamoja kuna muda anajisahau kabisa kuwa wao ni watu wazima, ni utoto tu. Aisee, ukipata rafiki kama huyu ni raha sana. Akili zenu zinafanana kwenye mambo ya maana na ujinga. Fulu mizuka yani. Waliruka dimbe njiani hapo, mwisho akachoka hao, wakachukuana kurudi zao nyumbani. Okay, siku nyingine tena akakutana na mrembo. Sasa leo akaona mwanaume hakuna cha kuficha, wacha ateme misumari. Unajua tokea tupo shule nilikuwa natamani sana kuwa karibu na wewe, kuzoeana na wewe, ila nilikuwa nashindwa kupata nafasi mpaka tunamaliza. Ila sasa hivi tokea nipo karibu na wewe inabidi nifunguke ukweli tu. I love you, nakupenda. Hey, acha matani basi, usinitania. Unajua sija kuzoea hivyo. Mshikaji akashangaa, lakini mbona kama msela aliishiwa cha kuongea kabisa. Yaani Mwamba alizani binti kavutia naye, kumbe wala. Hey, ona, nakubali ndio, labda mazoea yangu kwako yamekuchanganya, ila sio kwamba nakupenda. Hapana, umenichukulia vibaya. Mwamba ndo anachomolewa hivyo. Unajua nini? Dunia yangu na yako ni tofauti kabisa. Kwako mazoea unadhani naweza jenga urafiki, mapenzi mpaka ndoa. Ila kwangu ni tofauti. Ninaweza nikawa interested na wewe ila nisikupende. Kukukubali ni tofauti na kukupenda. Nisamee kama ulikuwa unachukulia na kupenda. Ila kiukweli mimi sijawahi waza hilo jambo kwako kabisa yani. Mwamba lilimshuka, zile hagi, kisi, tabasamu. Kumbe wala binti alikuwa hana hisia na yeye wala nini. Mchizi saundi zake zimechomolewa bana.
Inaumaga hiyo, sio poa. Wanaume wenzangu hapa tunaelewana hii situation. Jamaa alibaki kimya tu kaganda, hana la kusema tena. Msela baadaye rudi kwa rafiki yake, anaongea huku kama anataka kulia, yani kakataliwa bana. Nyinyi vipi huku? Mbona nasikia kama kuna mtu analia? Babu acha tu, yule mwanamke kanikataa. Mimi nikajua jambo la maana, kumbe hilo tu. Shida utuulizi wahenga tukupe mbinu bana. Sikia, achana na huyo mzee elewi chochote. Ila mwamba alikuwa serious, hili muuma kukataliwa na mtu anayempenda tokea hapo shule. Shoba akawa anamliwaza tu pale besti yake, asijali atapata mwingine. Baadaye akiwa ametulia na babu yake huko anapata zao safari kidogo, moja baridi moja moto. Mzee sasa akaanza mpa story enzi za ujana wake. Alikuwa na wakamataji wa chumba wazuri, akawa anampa mbinu za wahenga za kupeleka maua na barua. Wale anatumia hizo asipuuzie. Okay, asubuhi na mapema kaka yake na Shoba anakuja na keki. Vipi? Ya nini hiyo? Mwanamke wangu nilikuwa nampenda jana kanikubalia bwana. Onja keki hii kaninunulia. Msela akaona huu ni utano wa kumtania yeye, akamweka keki ya uso. Kumbe dada yake alimtuma bana kumzingua mwamba. Msela alitoka bana na kuanza kumfukuzia shenzi kabisa. Yaani mwenzenu nimeumia kweli. Nyinyi mnakuja kuleta matani, sio? Weka konde moja la nguvu dadeki. Na ole wako rudie tena na kuweka la shavu. Sikia sasa nikuchane ukweli kama besti yako. Mimi nimefurahi kweli wewe kukataliwa sababu mlikuwa muendani kabisa, ungeteseka tu. Mtoto mzuri wa kishua kwao, ungempa nini cha ajabu sasa yule? Jamaa akabaki kumtazama tu na kutabasamu. Basi baadaye akaingia zao sinema kucheki movie pale, chupa na mfuniko. Sasa kununua popcorn umekataa. Sitaki uje kunulia zangu. Toka huko, kwani nani anazitaka hizo popcorn zako? Wanawake tena kwa uchokozi. Limeingilia huku limetokea huku. Mwisho akampokonya kabisa. Jamaa ikabidi atoke kufuata nyingine. Sasa kipindi anatoka akamuona mkuki wake wa moyo, naye kumbe alikuwemo humo ndani. Akamwangalia kisha huyo akaondoka zake. Baadaye akarudi zake na popcorn. Sasa binti alikuwa na washikaji wengine ambao wanamfahamu Tilo. Wakaanza mtania pale. Awafanyie deliver ya chakula kule nyuma. Shoba aligeuka na kuwakata jicho hilo. Haikuishia hapo. Hata sinema ilivyoisha bado nje aliendelea kumtania. Mrembo alikuwa anawazuia tu waache asimtanie. Shoba akaona huu unyonge ese, akawafuata na kuanza kuwachamba pale. Jamaa akawa anamzuia waondoke wasilete ugomvi pale. Shoba aligeuka akamwangalia jamaa kwa hasira sana. Kisha huyo akaondoka nje huku kanuna. Msela muda wote alikuwa kimya tu, akamchukua binti kuelekea zao mpaka nyumbani. Hey, mbona uko kimya muda wote? Amna kitu. Sawa, nenda, bye. Wakaagana kwa hasira pale. Mara kidogo binti akarudi. Hivi ukoje? Yaani ujisikia hata aibu? Mimi najibizana nao pale wananitukana. Wewe umenyamaza kimya tu. Kwa nini hujamzaba hata kofi yule mwanaume? Sikia, unanijuaga kabisa mimi sipendi ugomvi. Sikutaka mambo yawe mengi pale. Kwa hiyo ulikuwa unaogopa, si ndio? Sawa, nakubali upende ugomvi. So hata ulivyokuwa unanitukana mimi pale, ulikuwa ujali kabisa, umenyamaza kimya tu. Oi, nenda, potea hapa. Yaani unanifukuza? Ndio, ondoka, sipendi mtu ambaye anielewi. Sawa, katafute mtu anayekuelewa zaidi yangu. Kwenda huko. Wakaachana kwa ugomvi pale. Baadaye mwamba akiwa anapiga zake pasi, yuko na mawazo kinoma yani. Kuja kushtuka hivi kaunguza shati. Halafu ni nguo ya baba yake sasa. Hakujali wala nini, atajua mwenyewe. Upande wa pili binti anaangalia simu, labda mwamba atamcheki, ila wapi, kimya tu. Msela yuko zake huko anapiga mitungi tu. Baba, barua ya mwaliko hii imetoka wapi? Imetumwa kutoka kwa wakwe zako huko. Inabidi uende tu mtoto wangu, usiendelee kujificha. Okay, baadaye Tilo kamaliza zake mitungi akaja zake kwenye msosi mezani. Hey, nani alipiga pasi kaunguza nguo yangu huyu? Ni nani huyu? Babu akajibu kuwa ni yeye. Sasa baba, ndio umefanya nini hivi? Halafu kesho nina kikao na viongozi wakubwa kupongezwa. Unategemea nitavaa nini sasa? Nisamee mwanangu, si unajua utu uzima huu. Sasa kama ungekuwa uwezi sungeacha tu. Sasa ndo nini hivi ese? Yaani watu wa hii nyumba mnapenda sana kusumbua akili yangu kila siku. Nitaondoka niwaache au mnawaambia? Babu, mimi ndo nilounguza. Kwa nini umenitetea? Ungemwacha aje kunifokea mimi? Mzee akashangaa kwanza. Baba, mjukuu wako kanifanyia kusudi. Hivi ananitafuta nini mimi huyu? Kila siku najaribu kuwa mpole. Kuna siku nitakuja nimuumize. Babu, hemu mwambie nyamaza aondoke hapa. Umemwona alivyokuwa na heshima? Baba, umemwona mjukuu wako? Haki ya Mungu baba, bila wewe hapa mimi huyu mtoto ningemkataa. Mimi sio baba yake. Jamaa akatupa chakula huko kwa hasira. Yaani huyu anikatai mimi leo? Mbona kachelewa? Mimi nishamkataa kitambo tu. Sio baba yangu huyu. Mzee naye kwa hasira akachukua sahani naye anatupa chini, unaambiwa. Mimi mwenyewe naweza kuleta drama pia hapa. Nimefanya kila kitu kwa ajili yake. Nini tena nataka nimfanyie? Hebu mwambie mjukuu wako kama vipi aondoke tu akajitegemee. Atanipa gonjwa la akili huyu. Anataka nini kwani? Etu, unataka nini? Namtaka mama yangu, anaweza kumrudisha huyu. Namtaka mama yangu, namtaka na dada yangu. Je, anaweza kuwarudisha? Amewaua huyu. Babu ikabidi amchukue mjukuu wake na kumtoa nje kwanza, maana kashaanza kufika mbali. Baba baada ya kuambiwa maneno yale alipoa kimya, mdogo akarudi zake chumbani. Okay, ukweli wa mambo upo hivi. Miaka kadhaa nyuma, siku hiyo familia yote ilikuwa ndani ya gari ikiwa safarini. Baba, Tilo, mama pamoja na mdogo wake wa kike. Sasa mzee alikuwa anaendesha gari huko anachati na simu. Jamaa alikuwa akimkataza baba yake aache simu afukasi na barabara. Ila mzee anakaa kidogo anachukua tena simu anachezea. Ghafla binivu
Aisee, walipata ajali mbaya sana baada ya kugongana na lori na kupelekea mama pamoja na mdogo wao wa kike kufariki dunia. Wao wawili tu ndo walipona, na hii ndo sababu jamaa anamchukia sana baba yake, sababu yeye ndo chanzo. Muda wote alikuwa akichezea simu huko anaendesha gari. Alijaribu kumkataza, baba akawa mbishi mpaka ikatokea wakapata ajali. So Msela yuko mpole hivi sababu kuna muda anamkumbuka mama yake pamoja na mdogo wake, anawamisi sana. Msela alikuwa anaongea kwa uchungu. Okay babu, kesho asubuhi nitaondoka niwaache wewe na baba muishi kwa amani. Unataka uende wapi mjukuu wangu? Hebu twende ndani ukalale huko, tutatatua mgogoro asubuhi. Sawa, nakuja, niache kwanza. Alafu babu, nilimwaga chakula kwa hasira, niwekee chengine, nina njaa. Okay, Msela aliuchapa hapo juu ya dari mpaka asubuhi, akaamka kuingia zake ndani. Anafika na kutana na kile chakula alichomwaga jana chini, kipindi cha ugomvi wake yeye na baba. Akajiandaa zake vizuri kwenda kazini. Kumcheki hivi na baba yake yupo kapoa zake kimya, anashona zake nguo sehemu iliyounguzwa na pasi jana. Okay, baadaye akiwa zake mishemisha anapigiwa simu na Shoba. Hey Tiru, njoo haraka hospitali Mwananyamala hapa, ni dharura, njoo faster. Mchiza kupuzia, ikabidi awahi mpaka hospitali hapo. Akakutana na Shoba. Vipi, nini kimetokea? Mbona unalia? Babu yuko wapi kwanza? Shoba akajibu kwa ishara tu aende huko. Msela pressure juu juu. Kufika hivi babu yake huyu hapa mzima kabisa. Ikabidi aangalie chumbani sasa kuna nini? Aisee, anamkuta mzee wake kalazwa anapumulia gesi. Wewe ndio mtoto wake? Ndio. Baba yako amepatwa na massive stroke, yani ameparalyze upande mmoja. Kwa sasa itakuwa ni ngumu kwake kutembea, ila sio swala sana, anahitaji uangalifu wa hali ya juu. Msela alichoka sana ise, ila Shoba yupo karibu yake pale anamtuliza tu. Okay, baada ya siku kadhaa babu alirudishwa nyumbani akiwa kwenye wheelchair, hawezi kutembea kabisa. Babu ndo anafanya kazi ya kumwendesha, akamfikisha mpaka ndani kitandani. Jamaa hafanyi chochote, anaangalia tu. Babu akafunga mlango na kumfuata mjukuu wake. Vipi, mbona upo hivyo? Vipi, yuko sawa? Yani inamaanisha ataweza kweli kumeneji hali hii? Usijali, ataweza tu, atapona. Kashapitia magumu zaidi ya hili, usiofu. Amna, yani unajua babu, yani natamani aamke awe na ukali wake, anipige hata kofi kidogo hivi. Kuparalyze yani hakumfai kabisa. Basi babu akamtuliza pale, ataisha. Kisha huyo mchizi licha kumchukia baba yake, lakini alikuwa akijisikia uchungu kidogo. Baba ni baba tu, yani mzazi ni mzazi. Okay, maisha yaliendelea. Siku hiyo katoka zake kuchota maji, anasikia mzee wake anamuita baba yake, ikabidi amfuate babu yake. Hey babu, baba anakuita ukamsaidia kumweka vizuri. Babu kalala bana. Msela akarudi, bado baba yake anaendelea kumuita tu babu yake mpaka akadondoka chini. Unaambiwa mwamba anataka kumfuata hivi, ila roho inasita. Mzee anahangaika tu pale chini na ngozi ishaanza kumvuka, anahangaika kujiweka sawa. Mchizi akarudi tena kwa babu yake. Babu amka bana, baba anakuita huku. Babu naye ndo kwanza anakoroma tu. Msela akarudi akafikiria, roho inamuuma sana. Baba anagaragara tu pale chini. Mchizi kabidi amfuate pale kumsitiri kidogo, akamuinua na kumweka sawa. Anataka kuondoka hivi, anasikia baba yake akilia ese, lini utaenda kunisamehe mwanangu? Sikufanya kwa makusudi. Hivyo nafikiri na mimi siumii kipindi chote hichi. Natamani hata na mimi ningekufa siku ile ya ajali. Hata sasa hivi natamani ningekufa pale hospitali tu na hii stroke iniue tu. Mchizi naye alikuwa akilia ise, please, naomba unisamehe sana mwanangu. Baba naomba msamaha huko wote akiwa analia. Tilo alishindwa kuvumilia, akaamua kuondoka tu na kutoka nje. Kumbe na babu naye alifanya kusudi tu, kajibanza pembeni. Basi kuanzia siku hiyo kidogo jamaa akaanza kuongea na baba yake, hata akienda kazini hivi anamuaga. Babu naye mzee wa dikodiko anampikia mwanawe, wanakula pamoja pale, anamhudumia. Aisee, mtoto kwa mzazi hakui. Tuwaheshimu sana wazazi jamani. Ona leo mzee mtu mzima huyo anahudumiwa na baba yake. Upande wa pili Tilo naye anatafuta riziki mihangaikoni, mchana jua kali apate chochote kitu, jioni alete nyumbani, bila kusahau best friend wake wa damu kabisa, watupani hawa. Msela sasa ikabidi aende kuomba maombi ya kusomea short course fulani hivi, ili akimaliza apate cheti na CV nzuri ya kwenda kufanya kazi nzuri. Baba, kwa nini umemshauri Tilo akasome tena wakati nimemtuzia pesa nyingi sana aje atumie kama mtaji wa kutafuta biashara ya kufanya? Unadhani silifahamu hilo? Nahitaji kwanza awe na CV nzuri ili baadaye aje kuwa na uwanda mpana sana wa njia za kuendesha maisha yake mwenyewe. Kuna siku mimi nitaondoka, wewe utazeeka. Unafikiri ni nani atakayekutunza wewe kama ulivyonitunza mimi? Mzee akaona kweli. Okay, matibabu na huduma ziliendelea kila siku. Maafande wa mzee nao walikuja kumtembelea kumjulia hali kamanda wao. Kidogo sasa hivi mahusiano kati ya baba na mwana alikuwa ni mazuri. Hey mwanangu, unakumbuka mwaliko huu wa wakwe zako? Tunafanyaje sasa? Baba, naona hata aibu kuwatia machoni wakwe zangu. Watanichukuliaje unadhani? Mimi naona unanifikiria kama muuaji wa mtoto wao tu. Usiogope mwanangu, lazima uende ukutane nao. Huwezi katisha uhusiano nao eti kisa kufariki kwa binti yao. Fanya mpango twende, si umeona wenyewe wamekualika. Okay, basi ikabidi ifungwe safari ya kuelekea kijijini kwa bibi na babu wa Tilo upande wa mama, ambao ni wakwe zake na baba yake. Familia nzima ilikuwa ikienda pamoja na Shoba naye. Okay, katikati ya safari babu akiwa na mjukuu wake wakikaa pamoja, au ni mitungi tu huko wanakula zao story. Mjukuu wangu, sasa hivi inabidi uanze kutafuta mchumba wa kuoa. Umri unaenda huo. Tushachoka kukaa watu watatu tu ndani, alafu wote wanaume tupo. Ni wakati wako sasa kuleta jiko nyumbani. Babu, achana na hilo swala, mimi sinaga bahati kabisa. Eti kwa vile ulikataliwa na mwanamke mmoja tu ndio umekata tamaa kabisa?
Kwanza kutafuta mchumba ni process ndefu, yani uanze kuomba namba, uanze kuchati naye kama rafiki, sijui uanze kumuuliza vitu anavyovipenda, mara umtoe kisinia, mara uende naye bichi. Hapo bado hujamtongoza. Haya, unakuja kumtongoza, anakwambia mimi nina mtu. Huo si ufala huo, muda wote uliopoteza. Yani hapo umepoteza muda na pesa pia, na hujaambulia chochote. Babu, mapenzi siku hizi ni kamari. Waacheni tu vijana wanaobeti, bora tumnufaishe muhindi. Aha, ndo mnavyofikiriaga hivyo wanaume. Sasa huko tunakwenda kijijini, hakikisha turudi bila kumpata mchumba anayekufaa, maana wapo wengi sana huko wasiokuwa na watu. Okay, huku kijiji cha Chagongwe, kata ya Lubeho Gailo, shamra za sherehe zinaendelea. Watu wanaandaa mambo ya diko. Familia ya Tilu ikatia timu bana. Mzee anaona aibu huyo, baba mkwe wake yule pale. Mzee kuaona hivi asia kuamini, akamuita na mkewe kuja kuwapokea kwa furaha. Kwa nini lakini umetutenga? Mbona hatujafanya kosa lolote? Au ulizani tunaweza vunja uhusiano kwa kuwa binti yetu amefariki? I say da. Mzee alibaki kutoa machozi tu kwa uchungu. Bado wake zake walikuwa wakimpenda sana na wamemmisi mpaka na wao wanalia. Yani miaka 10 imepita sasa toka binti yao na mjukuu wao kike wafariki, hawakuonana tena. Ilikuwa leo ni siku ya furaha kukutana tena, wamekuja kwenye sherehe hapo kijijini. Okay, kitu cha mande ya mbuzi pale walikaribishwa nacho. Babu ni matonge tu, unaambiwa Tiru mjukuu wangu, angalia picha ya mama yako ikipinda na karibia kuolewa na baba yako, na hii hapo picha siku ya ndoa. Basi ilikuwa anaangalia kumbukumbu za picha pale, Tiru, bibi pamoja na Shoba. Upande wa pili baba yuko na mke wake wanakula zao story. Siku inayofuata mzee akiwa anajiandaa kuoga, akaona ngoja kwanza jaribu hata kusimama kama ataweza. Alijitahidi, mwisho akafanikiwa. We akuamini, leo kasimama mwenyewe bwana. Baba, Tiru njoni muone huku nimesimama. Basi baadaye bibi anamtambulisha Tiru ndugu zake pale. Unamkumbuka huyu? Huyu ni anko wako Kobisi, kaka wa mama yako. Naona ushamsahau, ni miaka 10 sasa. Okay, sherehe za kimila ziliendelea pale. Kuna wanandugu hapa wanafunga ndoa. Muda wa burudani ukafika pale. Kuna warembo zuri walikuja kucheza pale mbele. Ni humu tu viuno vya nyigu. Sasa kuna mmoja akawa anachanganya stepu. Sijui kasahau maskini. Muangalie yule binti pale anavyocheza. Shoba akaanza kucheka. Acha basi usimcheke, anacheza vizuri. Yaani uwezi amini, Msela alivutiwa naye bana. Baadaye akaamua mfuate mjomba wake Kobisi kula naye story kidogo. Umesikia sasa mjomba? Kuna yule binti alikuwa kidansi amekaa mstari wa nyuma kabisa. Unaweza nitajia jina lake? Mjomba sura ikabadilika. Amna mjomba. Sura kama sio ngeni hivi, nataka nimkumbuke tu, usinichukulie vibaya mjomba. Okay basi baadaye naona upo kwenye mudi mbaya. Baadaye pita zake akamuona tena bana. Binti alikuwa akilia, ametia aibu mbele za watu, kakosea kudansi. Basi mchizi alikuwa akifurahi tu kumwangalia. Baadaye kidogo akaja kumshirikisha besti yake Shoba kuwa amevutiwa sana na ule binti bana. Lakini Shoba ndo kwanza anamcheka. Kwanza binti mwenyewe kucheza tu ajui, sijui umempendea nini. Msela sasa sherehe zikiendelea siku ya 3 leo, yeye macho hapo kwa mtoto mkali tu. Kila muda lazima amfuatilie. Shoba alizidi kuona hili. Mwacha ujinga, mfuate ukaongee naye. Hiyo gia sasa kuingilia ndo nakosa. Nenda ukuacha uoga. Mchizi sasa ikabidi amfuate. Kimbembe kiko kwenye kuongea naye sasa. Samani dada, unaitwa nani? Lanjin. Sawa. Ulidansi vizuri kweli jana. Kweli tena sikuongopei, unajua. Asante jamani. Kabinki kakaondoka kwa furaha. Eti kamefurahi kusifiwa, kanaona aibu. Wewe umemwambia nini? Mbona katoka na furahi? Nimemsifia anajua kucheza. Yaani ajue kucheza alafu unamsifia. Bana, niache usiniingilie sawa? Unanifuatilia sana. Kwa hiyo mimi nimeacha ratiba zangu mjini kuja na wewe huku unasema na kufuatilia, au sio? Sawa, nashukuru kwa kampani yako, unaweza ukaenda. Fresh dada, kinaondoka leo. Sura kama amolapa. Shoba alimaindi. Wahindi sasa nachowapendea ndio hapa. Mwamba aliamua kwenda kwenye Mike anamwimbia nyimbo besti wake, amsamee asiondoke. Binti kanuna bana, hataki kusikia. Jimbe likaanza pale, fulu miuno humu tu. Babu naye yuko nyuma anawapigia steli za wahenga. Unaambiwa vijana sasa ndo waamini, watoto wazuri nao kwenye viuno tu. Ndo vitu vyangu hivyo. Msela alimbembeleza binti naye akaanza kuyaleta enjo nyigu. Full vibe unaambiwa. Kwa wale wanaopenda masongi, link ipo kwenye description hapo chini ya video. Utaenda ipata full song. Wanandoa wenyewe wenye sherehe yao walifunga ndoa kwa shangwe pale. Mwamba macho yote kwa mtoto mzuri. Okay, baadaye usiku Tile akamfuata tena mjomba wake ampeleke kwa ule msichana anapokaa usiku huu. Ila kwa nini unanifuata mimi we mtoto? Kwa sababu we ni mjomba wangu na mjomba ni mama. Nisaidie basi mpo wako lile jiko niliopoe. Utaki nioe au? Mjomba Kobisi akakubali. Kumbe naye ni muuni. Akampeleka dirishani nyuma ya nyumba yule binti anapokaa. Mwamba akagonga dirisha, binti akatoka. Hi, hello. Kule mchana nilivyokusifia tu ukaondoka. Nilikuwa bado sijamaliza kuongea na wewe. Kiukweli mimi yani mjomba, kuna watu nasikia wanakuja huko. Tuondoke haraka. Tutakuja tukutu hapa tuonekane sisi vibaka. Mchizi alishindwa kufunguka alikuwa anajingatangata tu. Basi bye kesho. Okay, asubuhi na mapema siku kuondoka imewadia. Watu wanapanga mizigo sawa. Msela alijitenga huku pembeni, bado misheni yake haijafanikiwa. We vipi?
sijisikii kwenda nyumbani, natamani kuendelea kubaki kukaa na bibi na babu. Acha kuniongopea hapa, nishaelewa nini unahitaji. Unahitaji kukutana na Sanjini, sio? Ya, ni kweli. Kabla sijaondoka natamani nikutane naye niongee. Natamani nimwelezee ninavyojihisi juu yake, au basi nipate hata namba yake. Okay, Shoba akaona isiwe kesi, akaenda kumchukua Sanjini bana, kumleta kwa jamaa. Haya sasa, mimi nawasubiri kule pembeni, mkimaliza mtaniambia sawa? Mtoto mkali huyu hapa mbele yake, ashinde yeye sasa. Niambie, nasikia una shida na mimi? Ya, ndio, leo naondoka, so nikaona sio vizuri niondoke bila kukuaga, na pia sijajua sasa ninawezaje kukupata, so kama utojali unaweza nipa namba yako? Sasa nikupe namba yangu ili iweje? Msela likamshuka. Ina maana binti elewi au kusudi? Yaani nauliza tuwasiliane ili iweje? Si unaweza zungumza hapa, shida yako yakaisha. Hii haina haja ya kutafsiri. Yaani hapa binti hana feelings naye kabisa. Yaani jibu ni kuwa Msela kachomolewa hapa. Tilo akaamua kujichekesha chekesha tu pale, hana la kuongea maskini. Okay, basi naomba niende, kama kuniaga ushaniaga, sidhani kama kuna shida nyingine. Okay, bye, ufike salama Halo, inauma sana ese. Wanaume kuna wakati tunapitia changamoto, sio kila mtu anaweza kutongoza moja kwa moja. Shoba alikuja kumfuata jamaa akamwambia tuondoke tu. Shoba naye hana la kusema ese, anamuonea huruma tu besti yake. Okay, walirudi kupakia mizigo kuondoka. Bibi alikuwa akilia, wao wasingeendelea kubaki tena hata wiki moja. Haya bibi, hii simu nimekununulia, tutakuwa tunawasiliana kila wiki video call, sawa? Akamwaga na nkokobisi pale. Hao safari ikaanza kurudi zao mjini. Haya sasa, mtu na babu yake. Babu, leo nimeamini kuwa mimi nimeandikiwa kuwa single tu daima, halafu ulisema lazima nitapata mwanamke kijijini huku, mbona nimekataliwa sasa? Sio makosa yangu, tatizo umeangalia sehemu ambayo sijakuelekeza. Unamaanisha nini? Geuka nyuma huko angalie. Shoba? Ndiyo, nilimaanisha Shoba. We mzee vipi? Shoba ni rafiki yangu, iweje awe mpenzi wangu tena? Okay, nieleze nini maana mapenzi? Mapenzi ni pale watu wawili wanapopendana, kila mmoja wakaelewana, wakavaibu pamoja, wakashare maisha yao. Haya, umeona sasa, hao wasichana wengine uliokutana nao mmefanya kila kitu, lakini wamekukataa. Unajua ni kwa nini? Okay, nisikilize. Wanaume wengi wanabadilisha uhalisia wao jinsi walivyo na kujiweka tofauti ili wawavutie wasichana. Yaani wanafanya vile vitu wanawake wanapenda ili kuwaridhisha na kuwavutia. Yaani mnaamini kuwa mapenzi ni kumpatia msichana vile vitu anavyohitaji na kuwa vile anavyopenda. Ndio maana ndoa nyingi hazidumu, kwa sababu baada ya muda mwanaume sasa atarudi kwenye uhalisia wake halisi, na hapo ndipo mwanamke ataona umebadilika, mwishowe mnagombana na kuachana. Pointi yangu ni kwamba Shobana anakujua uhalisia wako kuliko unavyojijua wewe mwenyewe, na wewe pia unamjua kuliko unavyojijua, na hapa ndipo penzi la kweli lilipo, sababu hakuna aliyetumia njia nyingine kumvutia mwingine. Wote mnajuana kiuhalisia, hata penzi lililopo kati yenu ni penzi la kweli. Sikia, nenda kafunguke kwake, mnaendana sana. Babu aliongea nondo hizo za hatari. Msela alikaa chini kufikiria sana, ila ingii kabisa kichwani. Walirudi nyumbani. Tilo sasa akaanza muangalia Shoba kwa jicho la pili, jinsi alivyo, anavyomjali yeye na familia yake. Babu anakazia tu msumari, funguka kijana, acha uzembe. Maisha yaliendelea sasa, vile vitu vilivyozoeleka ni kawaida kama urafiki tu, jamaa alianza kuvichukulia tofauti. Wakiwa kila sehemu, babu achoki kukazia na muonesha na jinsi wanavyoendana. Asiumbe, mbona anafeli? Maisha ya ubesti yaliendelea. Aisee, hata mimi nikiangalia kweli wanaendana, yani kuanzia nje mpaka ndani. Mchizi alikuwa naumiza kichwa kweli kufikiria maneno ya babu, kama ni kweli hivi. Akikumbuka na nyimbo ya Ibra pamoja na Konde Boy Friend Zone, ndo anachanganikiwa kabisa, hataki tena vezamu. Binti alikuwa anamjali kupita maelezo na ni mrembo pia, si haba. Aisee, mtihani mshe wangu. Haya, leo ni siku yako ya mtihani, unatakiwa utulie, usipaniki. Wewe vipi, mbona naongea na wewe unisikia au? Sikia, kuna kitu nahitaji kuongea na wewe, ila ngoja nikapige pepa kwanza, nitakwambia jioni. Sawa, sasa ule wako uje unieleze upuuzi. Mwamba pepa yenyewe inapanda, basi akili iko mbali sana. Baadaye jioni kweli bana, binti akaja kukutana na Msela, akamletea na kahawa kidogo. Niambie. Unajua kuwa tumeshia vitu vingi sana, kwa nini tusifanye maisha yetu kuwa kitu kimoja? Shoba akabaki kumtizama tu. Hujanielewa? Yani namaanisha tuoane. Binti alibaki kumtizama tu kwa usirias, kisha akamwambia, sahau kitu kama hicho kuja kutokea, sawa? Usilete maswala ya kijinga hapa, nenda kajiandaa na mtihani wa kesho huko. Mchizi sijui niseme ana bahati ama mambo yaja nyoka, anayemtaka ampati, au hajui kutongoza. Besti yake alimkataa bana, tena kwa usirias. We alimfuata babu na kumkaba. Unaambiwa, umeona sasa, wewe ndio chanzo kanikataa. Yani bora nisingemwambia, atanichukuliaje sasa? Nitamwangaliaje usoni tena? Dadeki, umeharibu rafiki wangu babu. Stress zikawa mara mbili sasa. Mwamba sasa akawa anaona jau hata kwenda kukutana naye, yani anamkwepa. Hata akituma SMS binti, jamaa ajibu. Binti naye akaanza kukosa raha sasa. Siku hiyo ofisini kwa binti anaambiwa
anaambiwa na bosi wake muda umeisha sasa, anakubali au anakataa ofa ya kwenda kufanya kazi Canada. Shoba anacheki simu hivi, siku ya 3 ajibiwe SMS na mwamba, sawa bosi, nimekubali, nitaenda. Ukiangalia hapa binti kachukua maamuzi yake kwa hasira. Upande wa pili Tilo yuko anapata dina na baba yake. Vipi baba, au nimekosea? Wala hujakosea mwanangu, wote mtaani wanajua kuwa nyie mtakuja muoane tu. Kumbe unajua baba, nilikataliwa na mwanamke wa kwanza, niliumia kidogo. Kule kijijini napo nikakataliwa, iliniuma tena, ila mara ya 3 hii nayo Shobana amenikataa. Maumivu yake naona ni ya tofauti kabisa, yaani kama kuna kitu kimenichoma ndani, sijawahi jihisi hivi kabla. Sikia mwanangu, hemu muache kwanza, inaonekana anahitaji nafasi kidogo, huenda baadaye akakuelewa. Uzuri ushakuwa mwazi kwake. Huku napo kwa Shoba, familia na mlaumu kwa nini kakubali kwenda kufanya kazi Canada. Mama akubali mwanae aende nje, kwanza hata hajaolewa. Baba anamtetea wamuache binti yao afanye anachohitaji, ni mtu mzima sasa. So kidogo kulikuwa na mgogoro. Kwa upande wa binti mwenyewe hajielewi kwa nini ameamua hivyo. Upande wa pili mtu na baba yake wametoka zao dina, njiani ghafla nakutana na jambazi fulani hivi ambaye anamchukia sana mzee. Kumbuka mzee si polisi, so lazima wahalifu wamchukie. Muuni ni yake aje kummaliza mzee, amemweka jela kipindi kirefu. Tilo akaona amfuate. Hey bro, samahani, msamee baba yangu. Muuni anasikia sasa, toka hapa. Hapana please, nakuomba msamee. Mzee anapiga kelele, Tilo kimbia, niachie mimi huyu. Tilo kila akijaribu kumzuia anapewa kichapo tu. We mwamba mbishi. Muuni alifika kwa mzee, piga teke chini. Tilo bado anakuja kuteta naye, anakula kichapo cha maana. We wanakwambia ukishindwa ngumi basi tumia hata meno, ng'ata. Ila wapi, Muuni ana nguvu kinoma. Tilo alipambana sana kumtetea baba yake, pambana kupigana sana, akamweka mpaka na jiwe la kifua na yeye chini hoi. Mzee akapiga simu fast, ambulance ikaja. Asubuhi Shoba anapata taarifa, naye haraka kawae hospitalini. Kufika hivi ni kweli bana, Tilo huyo hapa kalazwa, anafahamu kabisa. Alishindwa kumtazama, akatoka nje, ni kilio tu. Okay, mchizi baadaye alirudisha fahamu, babu yake akiwa pembeni pamoja na baba yake. Basi huduma za hapa na pale ziliendelea. Mzee anamlisha mtoto wake. Mchizi alipona akarejea zake nyumbani. Kumbuka kipindi chote hiki hajaonana na binti. Msela wala hakujali, akarudi zake kuendelea na mishe zake za kila siku. Hey Shoba, Tilo ametoka hospitali, umeenda kumuona? Binti alijisikia vibaya, ikabidi aende faster. Hey babu, Tilo yuko wapi? Unamjua mwenyewe alivyombishi, kaenda zake kazini, hajataka hata kupumzika. Hivi anajua kuwa leo naondoka? Kila nikihitaji kumwambia hataki kusikia hata jina lako. We mpigie mwenyewe tu ukaonane naye. Mchizi akiwa zake jio buku, binti anampigia kwa namba ngeni. Kwa hiyo umeninunia mpaka sasa hivi, si ndio? Kwanza unaendeleaje? Niko sawa. Hivi unajua kuwa leo usiku naondoka kwenda Canada? Hakuna mtu aliyokuambia? Amna, sijui lolote mimi. Naenda kufanya kazi huko kwa miaka 2. Tilo ndo anashtuka sasa, alikuwa ajui. Pozi lilimuisha ila akajikaza. Sawa, nenda salama. Msela anafanya hivi kwa sababu alishamkataa huyu, so anaona hata hajao kuendelea na mazoea naye, sababu tayari vitu vishabadilika. Siku zote urafiki ukiingiza mapenzi tu, mmoja akikataa, basi hapo hakuna urafiki utahudumu tena. Shoba akasema sawa, njoo basi hata airport nikuone kwa mara ya mwisho. Jamaa akakubali. Okay, familia ishaandaa mizigo kwa ajili ya safari ya binti. Kaka yake alikasirika kinoma, kashamzoea sister wake. Kwa nini kakubali kwenda huko? Ila ndo hivyo tena, haina budi. Please binti yangu, kumbuka kujali afya yako, sawa? Kula kwa wakati. Kaka ndo kamaindi sana, yani pacha wake huyu. Hey mjukuu wangu, kajitunze huko, sawa? Na wewe pia. Vipi, umeongea na Tilo? Ndiyo, yupo kazini, tutakutana uwanja wa ndege. Basi akaaga familia yote pale. Mchisi huku kamaliza kazi, anawe airport kukutana na Shoba. Binti kashafika, ila mwamba atokei na muda unazidi kwenda. Huku mchizi kakutana na maafande, wakamweka pembeni wakague leseni. Huku binti anaitwa waondoke, muda ushaisha. Basi haina budi, kabidi aondoke tu kwenda kwenye pipa. Afande samahani, nahitaji kuwahi sehemu muhimu. Elementi iko wapi? Hii sasa changamoto. Halo, hey, nimeshikiliwa hapa na polisi wa barabara. Nataka niwatoroke nichukue Bolt. Dakika 10 tu nisubiri, nitakuwa hapo. Tilo, ushachelewa, siwezi toka nje tena. Bye, tutakutana Mungu akipenda. Msela alichoka kabisa. Hii mikosi. Chuma ndio hiyo hapo hewani. We, binti amini, yani ndo anaondoka hivyo. Matatu kwa chini anaona yale. Aisee, alilia sana, alilia mno. Kuacha familia na watu uliowazoea sio kitu rahisi, na hajapata hata nafasi ya kumwaga besti yake maskini. Huku napo Tilo alirudi nyumbani kwa baba yake, naye analia tu. Okay, asubuhi jamaa aliamka kaenda kumuulizia Shobana, labda itakuwa amerudi, ila anaambiwa sio ndoto, ni kweli kaondoka. Maskini, kamwacha rafiki yake mpweke, kumbe sio sisi tu tunaumisi. Kaka mtu akaona subiri. Ghafla jamaa akiwa ametulia, kaka kaja na boksi akamwaga vitu chini. Vipi tena? Yaani wewe ni mpumbavu ambaye sijawahi iona dunia hii kabisa. Yaani siku zote ulikuwa kipofu uoni yani. Angalia kadi za Valentine hizo, angalia barua za malavu na kadhalika. Dada yangu vyote hivi alikuwa akitengeneza kwa ajili yako. Ngoja nikwambie ukweli, dada yangu alikuwa anakupenda tokea mpo shule ya msingi.
rafiki tokea mpo darasa la 7 mpaka leo, ila alikuwa anaogopa kukwambia. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hujaonyesha ishara zozote zile za hisia kwake. Alikuwa anamlazimisha kila siku aje kukwambia ukweli kipindi wewe unateseka na wanawake wako huko. Hii jamaa anashangaa, alikuwa hajui chochote maskini. Haya, juzi baada ya kukataliwa na wanawake wako wawili huko, eti unakuja kila siku muombe muoe dada yangu. Hivi unafikiri angekuchukuliaje? Amekuchukulia kama vile yeye ni option tu baada ya wewe kukataliwa na wanawake wako huko, ila sio kwamba umempenda kwa dhati. Kila siku nilikuwa namlazimisha aache kukupenda, aulewe tu na mtu mwingine, lakini hajawahi kunisikiliza. Ujue niko kiasi gani alivyokuwa akikupenda. Haya sasa, akaondoka pacha wangu. Umefurahi eh? I say, kaka aliongea ukweli wote kwa uchungu sana. Bana kumbe binti Shoba bana alikuwa akimpenda sana Mwamba tokea hapo wadogo, ila alikuwa anashindwa kumwambia. Msela sasa anaunganisha matukio yote yale, kipindi binti anavyomliwazaga mpaka binti anavyomuunganishaga na wanawake wengine. Kumbe yeye leo ilikuwa inamuuma sana sababu anampenda sana jamaa, ila mchizi alikuwa ajui. Yeye alikuwa anachukulia kama ni mabest friend tu, kashamwandikia barua kibao, ila zote hizi hajaimpaga hata moja na baki nazo tu. I say, huu ndo ukweli bana. Jamaa alijikuta anatokwa na machozi tu kipindi yeye anajiona na mikosi apendwe, kumbe besti yake alikuwa anampenda sana kuliko maelezo. Mchizi alilia na kulia mno. Mchumba wake wa darasa la 7 ndo amesepa hivyo, inabidi aanze safari ya Mbosso sasa kumtafuta. Baada ya mwezi mmoja binti akiwa zake Canada, Tilo akampigia video call. Binti akapokea kwa huzuni pale, machozi anamtoka. Unalia nini sasa? Bora nisingekuja huku Canada, sipapendi. Usilie sasa, ndo kazi hiyo. Si miaka miwili tu hapo unarudi? Miaka miwili unaona midogo? Hujanimisi eh? Sasa mimi nifanyaje? Wewe umeamua kwenda huko na mimi nimemove on, tutaonana mpaka ukirudi. Basi narudi mimi huko. Kuna haja ya kurudi, geuka nyuma. Jamaa huyu hapa kafunga safari mpaka Kanada kumfuata binti. Umefanya vingi kwa ajili yangu, ila mimi sijafanya hata kimoja kwa ajili yako. Umenisaidia, umenijali, umenipenda, vyote hivyo mimi nilikuwa sioni. Nisamehe sana, nisamehe kwa kuchelewa kujua hili. Nahitaji tuanze upya kama wapendanao na sio marafiki tena. I say, ilikuwa ni majonzi yaliyochanganyika na furaha ndani yake. Hatimaye mabest friend leo wamekuwa wapenzi, hawataki tena vya zamo. Mchezo wameupenda, eto wamezama kweli. Hichi kitu kipo jamani, hata kwenye jamii zetu. Wengi wao wenye rafiki wa dhati kati ya mwanamke na mwanaume, mmoja wapo tu atajikuta anampenda mwenzie, ila anashindwa kusema ili kulinda urafiki wao. Tuwe makini sana na best friend wa jinsia tofauti. Hiki kitu kinatokea mara nyingi sana. Basi hakuna cha kusubiri tena. Tilo na Shoba ikabidi wafunge ndoa, huku familia zote zikiwa na furaha sana. Wao wenyewe walikuwa wanasubiri hili kwa hamu kwa muda mrefu sana. Na huu ndo ukawa mwisho mtamu kabisa wa filamu inayoitwa Tiruchi Tambaram, iliyoletwa kwako kwa lugha rahisi na nyepesi ya Kiswahili na msimulaji wako hapa Chandi Dola Ghost Hard Vocal. Ukipenda unaweza niita Chandi Kapoor. Shout out kwa DJ Jose mtoto wa Gairo, Yasli Nasolo Photogenic, bila kusahau mlembo wa Kihindi kutoka Kagera mwenye rangi ya mtume binti Faudhia. Usisahau kulike, share, weka comment yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe kujiunga ndani ya chama la EY Movie na uwe wa kwanza kupata recap zetu. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.